na ujumbe ambao wanataka kumfikishia. Oh, venjerinde, wow, odokana gyae, Yesu akorile andu, ao venjerinde, alakame na mae, aitere yoro, andu aguda inya, yo bana mae, na kia kionere, yo, kia yo. Onalilia muroli ya shiuri ya shiakani laisho ingeka na tuwe hamwe. Yeda kuongelera. Toduwa shione maali etie. No hivyo mothe turenda guka kwa lia. Nyodo wa muga mbo wangai. Lili ando maali okombo ini ni mahi nyagere lio. Muno, ona makaremoni kuhoya ngai wa. Na hivyo vorolio ya tole. Netoru tetuwa okombo ini ni muadhani. Ona, la kamere ya itiro tokeo ya adhi. Ega toru to okombo ini. Shiuwa shiangai ratu ilatirele. Toke tuwa nerele. Ni mwodo uwelo ini ala nerela. Nekore nogo wati. Age koro voro liyo ogo di nama kinyama uradhi namo. Tuwe voro liwi ito. Obe tuwa nengai. Ona idhura notu wadhura nile tokiuga nengai. Nadoma ke honoko na matale ya honoku. Ona siya maige tuwe kane siya honoka. Nonga yale igoro ni onagore ya gogadhi. Netuwa reti ya kuali ya muno. Ginyago kinye ya domereli atihaha atiradhiyo. Hatira aliwega. Nogo tire modura alikeniria. Leda kumwira atirele. Shiwa ili asia liyo. Ndesho ito metetoke haa. Naguwa mwede nyoshi orari yowama hawa yari. Kole odo nga yaka uga. Na kehoni ya keaboro liyo tigo ikaneria shiungo. Taune gieda mwede maki hale yari. Alikenerie. Na ajigwe. Tondo tuwana ikara ale nake na toka hoya. Kwe oru mwenge mono. Nako onoge zira. Nore wa ikareli ya gete kene neri. Gomoririka ni ate. Ni aliga neiru wane mehetu wa yake nangai. Todo nye mwene. Aje liyo. Mwenye mwe. Wekere ni nake. Evaji. LDP. Nemu woka ofisi ya state. Tuwela nemu wadhani ya gago. Tondo kanidhorea. Toko ingera tuwadhi urana. State yere lago mwadhani. Nogo tile mwenye ono mwasho kire koririka na lirenge. Ogo mwadhani ya gosho wako one mauga gali. Nieta anie dile dame nya maugaga nao. Tondo na niede kila wa Kenya. Akurinu makire ya Kenya. Ona akorone tuwa ina kena ikurure. Hauti watu elie tolu gagira muadhani. Nikigia toma muadhani alage kugosho. Niodo maheni na aju konodo. Dila igago tongo liani okagia. Mudamaki. Tuwa kwela wete kela kuma. Kwe yuma umeria. Oke muaranelia na aduwalea mago dhulide. Waranelia na kanitha. Waranelie na tongori ya mithe bayo hothe. Nigeza ngoro idhele tonde nduwaru. Na wala kagwe kogu oli. Toke hoya toleo woko toli. Yonjena atumumu. Na veni marela. Makia la mometeki. Kanjeso imige igoro. Oke ama tongo yeo. La matio siago. Korosi oire ruo. Na yogo berutago. Tondo, nejo ni akoigwa muthenya omuthi mugambo wa Akurinu hari amari ati ni marenda thayo bororine ni marenda wenda ni bororine nigetha cieko iria ciekuo ciehere tuhote kuhoya ngai tutikomaga tukihoera bururi tutikomaga tukihoera muthamaki tutikomaga tukihoera kanitha andu aitu ona nyua rutia wira ngai ya murathime ndigukeria ku kwa kiswahili kidogo. Unatu umesema? Hivyo umesema watu. Ati president alikataa kufanya nini? Dari ya Twitter. Kwa kiswahili. Wakati tulikuwa kwake Karen tukiomba. Juu ya tendo lilua limetendeka. Alituita tukaomba. Tukiwa makuhani. Na tuliomba na hile jambo ikamalizika. Akatuambia siku moja. Nitamuita State House Ikuru. Tuwe tukisema Bwana asifiwe. Hajatuita.
Sasa tunamwambia na tumemshii atuite kwa umati wote basi. Tuende tuombe. Na njia itaonekana. Kwa hivyo hakutimiza ile ahadi. Hakutimiza? Nini? Hakutimiza ahadi gani? Ahadi ya kusema tutaingia state na tuseme Bwana asifiwe sababu state ni ya wokovu. Kwa hivyo unamwalika kuja asikizane, aongee, awasikize. Tunataka yeye atualike, tuende tuongee. Na ninasema tusiitwe Wakurinu peke yake. Dhehebu zote za kanisa tuitwe ili tukaombe tusuluhishe hii ugonjwa ulio kwa nchi yetu sababu nchi yetu iko na ugonjwa. Asante. Kabisa iko sawa.